Shida wewe menyana na mimi. Mimi ndio nilikushinda. Wewe unaenda kusumbua mama mboga. Watu wa makanga hawakufanya kazi Jumatatu. Watu wa kuuza mboga hawakufanya kazi Jumatatu. Wale watu wa kiosk hawakufanya kazi. Boda boda hawakufanya kazi. Biashara hawakufanya kazi. Kwa sababu ya mtu ya kitendawili. Wewe unauliza nini mama mboga? Mwenye kukushinda ni mimi. Kama uko na shida, you face me. Wachana na mambo ya wananchi wadogo. Ama namna gani? Na mimi nilimshinda na sio siri. Nilimshinda na nilitangaza mapema. Kabla ya uchaguzi nilitangazia nyinyi ya kwamba huyu mtu nitamshinda na mapema. Sasa si mimi ndio nilimnyorosha? Sasa anaulizana nini na mama boga? Anaulizana nini na makanga? Anaulizana nini na wafanyabiashara? Ameenda kulete fujo kule Nairobi. Ameenda kuvuruga biashara ya mama mboga, sijui boda boda, ameenda kuharibu biashara ya wananchi.